Imana mambo vipi? Niambuye Travis kile Matago Zidane. Na karibu sana katika episode ya leo ya Breakup Analysis. Leo tuko na maswala ya kindani sana yanayotupeleka katika cheating. Why do we cheat? Karibu sana bro. Sababu watu wana cheat. Sababu watu wana cheat. Siko sababu tofauti. Si tofauti. Yaani ziko familia ama unamaanisha kitu gani? Ni familia, ni same, ni kitu moja lakini ni kitu kimoja. Mimi sababu inaweza nifanya mimi ni cheat. Ndio pia wewe unaweza kufanya ka cheat. Unanipata? Lakini siko tofauti na sisi wote zinatukuta. Yaani reason ni tofauti lakini kitu ni kimoja. Yaani reason ni tofauti, ziko mingi. Lakini sisi wote tunazifanya. Yaani kwa kifupi ni mti mmoja lakini una matunda ndio hiyo sasa. Nitaelezea kwa upande wangu. Kwa upande wangu. Naam. Sijui wewe unaonitazama unaelewaje? Uhalisia ni huu. Sababu inayofanya ucheat. Naam. Times. Sababu kubwa. Sababu kuna hizo kuu. Sababu inayopelekea mwanaume kucheat. Inasababishwa na mwanamke wake. So, a woman can make a man to hate. Yes, of course. 100%. Resonate why? 100%. Kuna huyu mtu atacheat kwa sababu ya mke wake. Sawa? No. Kuna huyu mtu atacheat kwa sababu umri. Age. Kuna huyu mtu atacheat kwa sababu damu ya ukoo. Yaani wako na hiyo kitu. Hiyo pata ni ile mapepo ya kucheat. Kuna hiyo kitu. Yes. Ni hiyo. So tuanze na kwanza. Hii nimesema kuna muda na cheat kwa sababu ya mke wake. Mke wangu atafanya hata ni cheat. I just want to know. Explain please. Haya. Wakati una date, unatongoza nimu yako. Wakati kuna zile quality ulizipenda kwake. The reasons why ulimpenda. Hizo point. Ni mcha Mungu. Ni mrembo, ni msafi, amebeba. Sawa. Ni mtiivu, msikivu, hakuna respect. Respect. Lakini sasa utakapomuoa anabadilisha. Unajua kuna jamaa aliniambia, nikukata hicho kidogo. Dem akijua vizuri unampenda, huwa anaanza kubehave kama line ya Airtel. Ni kweli. Yaani anaanza ile respect alikuwa nayo kidogo, anaishukisha. Unaona? Kama ni heshima, si ndio hiyo respect yani. Unaona, yani unapata anaanza kuwa mtu mwingine tofauti na mwenye ulikuwa umemuona. So, wako tena. Sasa unapata mimi sababu ilifanya nikampenda wewe. Ni kwa sababu ulikuwa unanisikiliza. Ni kwa sababu nilikuwa nakwambia kitu unafanya. Na mimi kwa upande wangu natafuta dem ama bibi, nataka kuwa bibi mwenye tabia nzuri. Naam. Unanipata? Ukweli kabisa. Wakati sasa nimekuoa, sasa umejiachia. Unafanya vitu zenye unataka kwa sababu ushafika kwa ndoa. Ushapata ulichokuwa unatafuta. Sasa haunisikilizi tena. Unanipata? Nafuata sasa. Haya. Imefika tena sasa tunajibisana. Wakati mimi nakutafuta, sikuwa natafuta bibi ambayo tunajibisana maneno. Unanipata? Naam. Sasa unaona sasa niko sasa na watu wawili tofauti. Kwa akili niko na yule nilidate. Lakini kwa nyumba niko na huyo mwingine sasa ambayo ni originality yake sasa. Wakati tunadatiwa sana wasichana uvako ngozi ya pondo. Kwa kizungu tunaitanga ana pretend. Pretend ama ni pretend. Whichever the matter the case. Unaona? Sasa akishaolewa ndio sasa unampata ile originality yake. Ndio maana watu wengi wanasema unapata reality. Unapata la reality. Watu wanasema hata sio watu wanasema ukweli ni the fact. Dem ama bibi ni mzuri sana. Hata ni mtamu sana ukiujamuoa. Ukimuoa, lakini ukimuoa
inakuwa tofauti kabisa. Na ndio maana unapata watu wengi anaacha bibi kwa nyumba, anaenda kukula mpango wa kando. Kwa sababu mpango wa kando, wakati utakuwa unakula mpango wa kando, yeye bado ana behave na ile hali ya ngozi ya kondoo, unaona? Anaitoa. Kuna tabia haezi kuonyesha. Unaona? Kuna vitu hawezi kuambia kwa sababu anang'ang'ana aone kwamba ni kama kwa interview. Anang'ang'ana aone kwamba unaweza mweka ndani. Lakini akishaingia ndani sasa ndio atakuwa mbaya. Yua sasa anakuwa original. Ndio maana sometimes wakati unachagua dem, jaribu mkosane kabla hujaoa yeye. Hata kama hakuna ubaya, tafuta visababu kosana naye. Nione huyu mtu akikasirika anaweza fanya nini. Sure. Na kuna swali moja nilikuwa nataka nikuulize, ukiwa tu kwa hiyo story. Kidogo linanitoka, unaweza endelea nikikumbuka natoka kidogo. So umesema kwanza ni mtafikia reasons. Yaani tafikia sababu. Huyu mtu akikasirika anaweza fanya nini? Kuna mtu akikasirika anaweza kunywa sumu. Kuna mtu akikasirika anaweza chukua panga. Kuna mtu akikasirika anaweza amua chome nyumba. Unanipata? Nakupata. Anaweza julisha kutoka 7. Hizo vitu ukikuja kutambua huyu mtu kuna tabia hizo wakati ushamoa utafanya nini? So najaribu kusema kidogo tujaribu hapa hivi kwa dating to fake kidogo tufuate reality. Hivyo ndo najaribu kuongelesha. Haya, kuna kitu moja aliniambia, nimekumbuka vile nilikuwa nataka kukuambia. Aliniambia Mbuyo, usiwe kuwa na reason yeyote, yani physically. Usiwe na reason physically ya kupenda dem. For example, huyu dem anasema umempendea meno. Sawa? Meno moja hapo. Unajua kuna wale wana meno zinakaa hivi hapa hivi mbele. Aenda na huko ulevi pigo kushoto. Wewe ulipenda meno imboge. So utampenda tena? Hawezi kumpenda tena, ndio. So, sisi kile jamaa alikuwa anajaribu kuniambia tusiangalie sura. Tuangalie ina passport. Sawa. Ndio kwa hii sura sahihi ndio umeniambia kuna hiyo ngozi ya kondoo. Ndio. So hivyo ndio nimekuelewa. Ndio. So anitajuaje ina person ya huyo mtu? Only faking ama kuna njia nyingine naweza nikapata? Kuna njia unaweza tambua mtu hata fake. Hata ni fake namna gani, kuna namna unaweza kugundua huyu mtu. Ni mtu wa aina gani? Sawa. Japokuwa hii si kipindi cha leo. Yeah. Unaona? Lakini tutaandaa kipindi kwa ajili ya ile unaweza kugundua mtu tabia zake, originality yake. Utavijua aje? Iko namna. Iko na wapi? Remember tuko dating. So huyu si mtu tunamuona daily. Ni maybe tunapata na pale kwa weekend. Why hiyo story inakuja baadaye. Sasa tuko kwa mada ni sababu gani zinafanya mtu ana cheat? Tuko hapo. Na tunaweza fanya nini ili tusort hiyo matatizo. So nilikuwa naendelea no? Tumemaliza sababu ya kwanza. Tumesema sababu ya pili inaweza sababishwa nao ukoo. Damu ya ukoo. Sawa? Unaweza pata kwenyu. Unaweza pata kwenyu baba yenu hapo alikuwa na mabibi wawili. Sawa? Ama babu ama baba alikuwa na mabibi wawili. Sawa? So kwa hao watoto huu mzee atazaa kama ni watano. Kuna mmoja atachukua hiyo damu ya kutiti ya kuwa na mabibi wawili. Sasa wakati atakuwa anatafuta mabibi wawili ndio mtakuwa mnasema na chini. Sawa? Lakini kwa damu yake, yani kwa damu yake kuna kitu namsukuma utafuta bibi wa pili. Sio eti bibi ako na makosa. Kuna kitu namfanya akuwe na bibi wa pili ambayo ni ile damu ya ukoo. Unaelewa? Hata ujaribu kufanya nini, hata umfanyie mazuri kiasi gani, hata hawezi waacha. Hawezi akaridhika kwa sababu kuna kitu kinamsukuma kufanya hivyo. Kuna ile damu ya kule. Yeye hana ubaya. Yako tu sawa. Ako sawa. Unaona? Haya, kuna hii sababu nyingine. Sababu ya tatu sasa.